Tu dah pasal kak? Ayolah tukar. Ayolah. Aku kalau dindung kak. Eh, kujah tu tak sidok tu. Okey, apa? Jual tuan tu ni semua biasa. Ah, bos, bos. Saya punya mampu ikut orang gue. Mina tak kaya jawab saya. Ini, ulan. Ayolah, pinya. Alah, alah, pinya. Aku tak mampu pergi jauh. Aku jual nak kemenang di pinjam pakar. Mina tak ada pergi apa-apa. Bos, you renda? Muna renda? Muna renda. You tu renda, bas. Kau kata, kau renda. Ikan nama kita. Ah ya. Mula lebih jauh dah tu apa korod? Apa sih apa nak tentang pat tentang pati yang asal ni. Lebih jauh si basi so. Cuani cuani. Baca ke cuani cuani. Baca itu nanti. Aceh. Bukan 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 tu dia kau nak tempel nak tu orang ini semula lalu. Aceh ni kau bi. Mina jauh kau Jepangga. Udah siap Jepang. Di yang kau menemui. Di biku Jepang. Di kau jasa. Jasa. Iya. Iya, namun kita tu ada kena yuk. Sahi, sahi. Sasa, sasa, mampu kau aje. Ada. Ada. Wani una kata apa na? Tena ina mafuta na mwenye matichocho kwa si mafuta imeisha. Ni watu wa nduzi man. Mimi hujui kupika kitu bana. Acha pidio. Basi boss. Hata mkono chakula wewe. Boss. Cheki, mimi na misha mwenye na mimi ndio ndio na misha. Kuna vile tuna ina mishanga. Yako haijai za mafuta. Na ita tu. Na wewe umesema imejaa bana. Tuliko mesema kitu imejaa mafuta. Kama turudishie pesa na nini? Acha babu. Cheki. Cheki ama turudishie do. Boss, acha dunia, dunia kwanza. Boss, unaenda mamwendi. Unaumiza kitu kama hivi. Hivi umetutoa wapi? Ai, bana. Sasa. Umetutoa bali. Sasa tutazidi. Tutazidi kuipeleka hapo mpaka Wazito. Mori. Sasa ndio nauliza. Mimi najua hivi pikipiki imetutoa wapi? Nakuuliza swali moja. Imetutoa wapi? Imetutoa mbali ndio. Imetutoa kwa ile mlima yenye unajua mnakuaga na wakora. Bana hiyo. Bana kunakuaga na wakora. Wako na wagani tena. Pale pale tumeitoa. Sasa nikuuliza boss. Wewe ulikomesa. Eh, naona tunaelewana boss. Tunaelewana. Ni mafuta imeisha. Ni mafuta imeisha. Sasa tunataka. Sasa hapana boss. Mimi ndio yangu. Si nimekuambia nataka ya jambo. Cheki ama tubebe hii ndugu. Hamtai kashike leo. Ana msibebe, acheni mnataka tuipeleke kwa petu sisi. Cheki. Yaani ndugu tunaenda na. Hii tunaenda na. Wewe pata ndugu yetu. Eh, ukipata pesa. Pata pesa yetu tupige ndugu. Na mimi nawasaidia kubeba. Sawa. Beba. Beba tuende.